God. Nataka nimshukuru askofu wetu mkuu na viongozi wa kanisa kwa kutunenea neno la Mungu na pia kwa wasia wametupatia. Nataka nimshukuru mjumbe wenu huyu Christopher kwa sababu ya kupanga tuweze kuwa na mkutano huu wa kanisa. Asante sana mheshimiwa. Na mimi nataka niwaambie watu wa Huisero, kama kuna mahali mlipata ni pale kwa kuchagua huyu Christopher Aseka. Hapo mlipata ndipo. Napongezi sana kwa kumchagua huyu mjumbe wenu ambaye tumefanya kazi na yeye. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba anafanya kazi mzuri na mimi pia nitamshikilia ndio Kuisero iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Vile tumekubaliana na viongozi wote hapa Kakamega na Kenya mzima ya kwamba ile ya muhimu sasa sio maneno ya viongozi, sio maneno ya mamlaka na vyeo. Maneno ya muhimu sasa ni mambo ya maendeleo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na hapo ndipo tunahitaji kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Na ndio nawauliza hawa ndugu zangu wote, magovernors wetu, masenators wetu, wabunge, MCS, na sote tuliopata baraka ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tushirikiane ili tuweze kutekeleza mambo ya maendeleo, Kenya ibadilike, wananchi wafaidike, na sote tuende mbele. Nataka niwashukuru sana. Najua kuna mambo mengi ambayo yametajwa hapa na viongozi. Hapa niko na maneno ya Kakamega County. Na niko pia na maneno ya Huisero. Sindio? Kwa maneno ya Kakamega County, mumeniuliza mambo ya barabara. Ni kweli, kuna barabara ambazo zilikwama hapa na pale. Mwezi huu nimerekebisha mambo ya budget na tumeongeza shilingi milioni 730 ya kusongesha mambo ya barabara hii Kakamega yenu hii. Na tukisonga mbele mutaona tofauti, kwa sababu hiyo mwaka miwili iliyopita nilichukua muda wangu mkubwa kujaribu kurekebisha mambo ya uchumi kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Sasa uchumi tumeidhibitisha, mambo ya inflation tumerudisha chini, mambo yale mengine yote ambayo yalikuwa yanatusumbua tumeyatatua. Sasa mwaka huu, mwaka ujao 2026, sasa itakuwa ni miaka ya kazi. Ile siasa ya kizungumkuti na kusumbuana tumemaliza. Sasa sisi wote tumeungana kama wa Kenya kutoka pande zote, na we are focused on delivering our development commitments to the people of Kenya. Kwa hivyo mambo yenu ya barabara mtaanza kuona tofauti, kwa sababu barabara ni ya muhimu, inatusaidia wakulima wafikishe mazao yao sokoni, usafiri iwe rahisi, na tupunguze mambo ya nauli na mambo yale mengine yote, ndio tuweze kusukuma uchumi wa Kenya iweze kwenda mbele. Jambo la pili ni maneno ya kilimo. Mumeniuliza hapa mambo ya kilimo. Vile niliwaeleza